Ni mbili hapo kwa nini? Splash. Splash lower that. Splash lower that. Yeah. Kwa majina mimi naitwa Julius Chumbule, mimi ni sub-county commander wa Embu West. Kuhusiana na tukio ambalo lilitendeka jana usiku kati ya saa 4 na nusu na saa 5, ni kweli katika mtaa wa Bonaza ambao uko mahali inaitwa Dallas, kuna tukio la ambapo mtu alipigwa risasi na akaweza kuumia. Kulingana na ile tuseme tu uchunguzi wetu wa mwanzo ulikuwa huyu mtu aliweza kufuatwa nyuma au alikuwa anafuatwa nyuma na gari ambalo alikuweza kujulikana ni gari gani, na walipofika pale kwa huyo mtaa unaitwa Bonaza kwa kibarabara ambacho katikati ya kijiji, wale watu waliweza kumkaribia na kutokea kwa kioo ya yule driver waliweza kumpiga risasi, kisha gari lake likatumbukia katika mtaro kupitisha maji. Baadaye wananchi ambao ndio walitujulisha habari ya kile kilichotendeka walimsaidia na kumpeleka katika hospitali ya Embu level 5, ambapo baadaye akiwa anaendelea katika ile shughuli za kutibiwa aliweza kufariki. Polisi wanaendelea kufanya uchunguzi. Kulingana na uchunguzi wetu wa mwanzo tu ni kuwa ni mtu ambaye pengine anajulikana na baadaye familia yake itaweza kujulishwa na yale mambo mengine ya kiuchunguzi ya kijinai yatafuata baadaye. Kwa hivyo tunaweza tukasema pole sana kwa maybe kwa familia yao, na sisi kama polisi tutaendelea na uchunguzi tuweze kufahamu ni kipi ambacho kilitokea na ni nani ambao wanaweza kuwa walihusika. Mtu ni mwanaume, akuna umri wa miaka kama 35 hivi na 40 hapo. Alipigwa risasi kama hiyo hatuwezi kuthibitisha kwa sababu lazima ule mwili wake ufanywe upasuaji ndio tuweze kujua ni risasi ngapi ambazo zilienda kwa mwili, lakini kulingana na lile tukio na lile gari ambalo lilikuwa pale ambayo ndio tulilikuta pale kwa mtaro, inaonyesha pengine aliweza kuwa zile risasi zilikuwa zimepigwa pale ni kama risasi kama tuseme kama 5 na 10 hapo hivyo.